Ni ibada ya swala ya Idul Adha iliyowaleta pamoja Waislamu katika uwanja huu wa Tononoka, kaunti ya Mombasa, ili kuadhimisha sherehe hiyo muhimu katika kalenda ya Kiislamu baada ya kukamilika kwa Arafa. Viongozi wa Kiislamu hawakusita kumshukuru Mwenyezi Mungu, huku Sheikh Mohammed Khalifa akitoa wito kwa kudumisha amani, upendo na utangamano, na kuweza kusaidiana kama Wakenya, haswa wakati huu ambapo hali ya uchumi nchini sio shwari. Wito wetu ni kwamba leo, kwa kuwa ni siku tukufu, kama ulivyosikia hutuba, ni siku dunia nzima Mwenyezi Mungu anatukuzwa kwa kuambiwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kuonesha utukufu wake Mwenyezi Mungu. Wito wetu ni kwamba tudumishe amani katika nchi yetu ya Kenya, tuwe na upendo. Ile sunna ambayo kwamba ni ya kuchinja, yoyote mwenye uwezo, si lazima uwe ni tajiri milionia. Mungu iko amekuruzuku, kila amekuruzuku, tinda mpe mwenzako, ni sababu kubwa sana kulisha watu wakati huu ambao kwamba ni wakati wa ukame, wakati ambao kwamba ukame wa pesa, ukame wa kazi, mfumuko wa bei. Kwa hivyo lazima tukumbukane na tupendane. Kwa hivyo naomba Waislamu wote nchini Kenya na wananchi wa Kenya tuwekeni amani na tusaidiane. Yule ambao kwamba ameruzukiwa, amangalie yule ambao kwamba hali yake ni ya chini, na tupendane na tuache maasiya. Vile vile Sheikh Abu Hamza amewarai viongozi wa upinzani na viongozi walio serikalini kutatua matatizo ya kisiasa kwa njia iliyo sahihi. Tunaona nchi zenye matatizo zote zinakuwa na taabu. Kwa hivyo sisi kama umma tunataka tuwaombe viongozi wote, sawa walioko ndani ya serikali au walioko kwenye opposition, tuwaombe kwamba waangalie namna ya kutatua matatizo yao kwa njia mzuri, wala si kuleta vurugu, kwa sababu yule mlalahoi ambaye unajaribu kumtetea, ukimkosesha ile siku moja kwenda kufanya kibarua, huwa hukumsaidia, umemfanya alale na njaa. Kwa sababu kuna watu pasina kwenda mbio mkono wao hauendi kinywani. Kwa hivyo tusije kufikiria sisi tukasema tuwapigania maskini tukawazidi kuwaumiza wale masikini. Kwa hivyo pande zote mbili tunaziomba zikae chini, waangalie namna ya kutatua matatizo yao. Vipi sisi tuenda nchi jirani kuwataka kuwafanya IGAD wafanye sulhu kwenye nchi nyingine, ndani ya nchi yetu twashindwa kutatua matatizo yetu? Itakuwa hatujafanya sawa. Ikiwa sisi tuna uwezo kuwasaidia nchi nyingine kutatua matatizo yao, kwanza tutatue matatizo yetu. Ni kiripotia runinga ya Ashifa, jina langu ni Edwin Mwandau.